Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Msanii ambaye anafanya vyema hapa nchini Kenya na Afrika Mashariki ambaye anafahamika kama Bahati akiwa naye Ringtone wameweza kukutana kwenye album launch yake Mr. Seed ambayo inafahamika kama Black Child, na ni album ambayo imekuwa ikireleasiwa hivi leo, na hawa wawili waliweza kupatana pale wakiwa wawili. Na tunafahamu kwamba msanii Ringtone ni msanii wa kiki hapa na pale, kwa hivyo aliweza kuzua kiki akiwa pale akiwa naye mtoto wa mama ambaye anafahamika kama ni Bahati, na akaweza kumwambia kwamba mtoto wa mama kwamba hana pesa, akona followers, lakini pesa ziko na wasanii kama vile. Niambie, naona kijana hapa anajipiga piga kifua huyu Bahati. Wewe, sikia niwaambie. Tuliwaachia followers. Followers ni nyinyi, pesa ni sisi. Sawa. So, kwanza nishike, utapigana hapa bwana, sema. Unajua mimi siwezi kuwa mtu ananitukana kwa social media na anidharau hapa. Hapa ni pesa, sio maneno atoe. Sema, unasikia vile huyu kijana anasema?